mabwana kuna kuulizwa huko alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna 'ilmal yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha 'ainal yaqin apo thumma latus'alunna yawmaidhin 'anil na'im Allah ipo siku hiyo Mwenyezi Mungu anasema alhaakumut takathur kumekushughulisheni nyinyi atakathur kushindana katika wingi tafaul mimi na watoto wengi mimi na pesa nyingi mimi na nyumba nyingi mimi na wake wengi mimi na ilmu nyingi mimi na famous wengi ndio wale wapenzi timu sikizi maisha timu nani kwa mimi timu yangu ni watu wengi mimi imamu wa misikiti mingi mimi Mungu asema alhaakumut takathur kumekushughulisheni nyinyi kuwa na hali hii wingi wingi tu kila mmoja amekuwa na simu nyingi nguo nyingi kanzu nyingi maduka mengi umetaja maduka nakumbuka kuna kipindi aliwahi kuja mmoja katika mashaka zangu wakati ule nafanya biashara nikawa na maduka haya mawili moja lile pale lingine Tandale akaniambia bwana unafanya biashara una maduka mangapi nikamwambia mawili sasa yote ya nini yale moja likutoshi yote hayo mawili tu yule shekhe akasema mengi yote ya nini hapo yatakushughulisha haya Allahu akbar Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza hali ya binadamu leo mmeshughulishwa na wingi hali imekuwa hiyo hata zurtumul maqabira mpaka mkaingia makaburini twi mmezikwa kalla ndio saufa ta'lamu hapana sio hivyo punde kidogo mtajua punde kidogo mtajua kalla law ta'lamuna 'ilma al-yaqin lau mngejua ujuzi wa yaqini kuna ujuzi wa yaqini kuna kuona kwa yaqini na kuna hakika ya yaqini inaitwa haqqul yaqini yaqini ngapi kuna ujuzi wa yaqini afu kuna ainul kuona kwa yaqini na kuna hakika ya ngoja niziweke wazi kujua kwa yaqini ni kwamba tuulizane sasa hivi Al-Kaaba ipo haipo nani hajui kama kuna Al-Kaaba nani hajui ni kwamba hakuna atakayekwambia hajui kama Maka ipo Kaaba kwa hiyo tuna yaqini kwa ujuzi wetu kwamba Al-Kaaba ipo huu ni ujuzi wa yaqini tuna yaqini juu ya uwepo wa laiti tukienda darasani leo kama eti somo au swali Al-Kaaba ipo au haipo hakuna atakaye feli wote tutapasi kwa sababu tuna yaqini juu ya uwepo wa Al-Kaaba huo ni ujuzi wa kisha unapata bakti unakwenda Maka waiona Al-Kaaba hii hapa ile nini sasa ainul yaqini kuona kwa yaqini umeongeza maarifa kwanza ulijua sasa unaiona ainul yaqini sawa haqqul yaqin umeigusa kabisa sasa ukaingia mpaka ndani ile nini inaitwa haqqul yaqin yaqini ngapi hizo
swali lingine, hivi tunajua kama kifo kipo au hakuna? Eh, tunajua eh, tunaongeza maarifa. Hatujawaona waliokufa? Hakuna mtu hata mmoja hapa ambaye hajafiwa? Kama yupo, hebu anionyeshe kidole. Hakuna hapa, sote tushafiwa. Kwa hiyo tumewaona waliokufa, ndugu zetu, rafiki zetu, majirani. Kule kuwaona wale kuhusiana na mauti, ile ni ainul. Sasa unakufa wewe au mimi, ile ndio inaitwa nini? Hakuli yakini. Umeelewana? Kwa hiyo tuna yakini ngapi? Tuna yakini tatu. Katika kifo tuna yakini ngapi? Mbili. Mfano mimi katika Al-Kaaba na yakini zote tatu. Na yakini ya kujua kwamba ilikuwa kwa Al-Kaaba, kisha Mungu kajalia nimeiona, kisha nishaigusa. Eh? Na wengine wapo wengi hapa. Sawa? Na vinginevyo na vinginevyo, au sio? Sasa kwenye kufa tuna yakini ngapi? Wengi hapa tuna yakini. Sasa msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna anavyozungumza kwa maneno baligh, maneno yanayokwenda ndani kabisa, utajiona wewe ukoje. Anasema alhaakumut takaffur, kumekushughulisheni sana eh, kushindana katika wingi, hatta zurtumul maqabir, mpaka mkaingia makaburini, maanake mpaka mmekufa, yani nyinyi mko katika hali hiyo mpaka mkajikuta mnazikwa. La ilaha illallah, ni kupigania wingi tu. Baiskeli moja ikutoshi, unataka ya pili. Kanzu moja ikutoshi, unataka ya pili na ya tatu. Ukipata ya tatu, unataka ya nne. Hali ni hiyo mpaka mtu ah, ndugu yetu yule fulani namjua, yule ah, yule inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, anazikwa. Ukitizama kashughulika na nini? Na takasur. Mungu anasema kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, hapa ndo napataka. So hivyo wa hak, lau ungekuwa mnajua kujua kwa yakini, kaondosha yakini ya ngapi? Yakini nimesema ziko ngapi? Yakini ziko ngapi? Hapa Mungu anakanusha, hatuna yakini ya kwanza au ya pili au ya tatu. La kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, lau ungekuwa mnajua ujuzi wa yakini, jawabu msingejishughulisha na wingi. Jawabu pale mahdhufu, lakini muqaddar aleh eh? Ingekuwa mnajua kweli kwamba kipo kifo kwa yakini, msingeshughulika na haya. Unajua maana yake? Ukimwona mtu anakwenda mbio na dunia, aya hii kama inasema huyu ajui kama kuna kufa huyu mjumba huu, alafu atakufa mswalie Mtume Muhammad, sijui mnanielewa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa na sahaba zake, ghafla akapita mtu mmoja na mbuzi mzuri, anakwenda naye sokoni, sawa. Masahaba wote wakageuka macho yao yanamtizama yule mbuzi, za wakawa wana habari tena ya kumsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, macho yao yanamrakibu yule mbuzi nah. Lakini hakuna anayesema, kila mtu anamtizama mbuzi anakwenda hivi. Sallallahu alaihi wasallam akawaona kwamba hawa hivi sasa hawako na mimi tena, macho yapo kwa nani? Wanauchu hawa. Mwenye kupenda nyama na sadaka, yule ukimpata kwa supu yule. Anayependa kufuga saa, yule ukimpata kwenye zizi langu. Anayependa hela anasema shabash, yule akifika sokoni tu anapiga hela yule anauzika mbuzi yule. Watu wote watamnunua yeye. Yaani kila mmoja akili yake juu ya yule mbuzi anavyoona yeye. Mwenye uchu macho yanamtoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona mpenda kufuga anaonekana, na anayependa pesa anaonekana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaleta kitu kinaitwa tauria, akawageuza wale, akasema maneno haya na mimi naanuku,
lau ta'lamu al-bahaimu ma ta'lamuna ma akantum min saminin sallu ala qaha habibikum. Asa lau ta'lamu al-bahaimu, laiti hawa wanyama hawa wangejua, wangejua ma ta'lamuna, yale mnayojua nyinyi, ma akaltum min saminin, msingekula aliyenona hata mmoja, wangekonda wote hao. Laiti ningekuwa mnajua wale nyama, wale mbuzi, ng'ombe, kondoo, wangekuwa wanajua mnachokijua nyie, wangekonda wote hao mbuzi. Masahaba pale wakarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanamtizama, ya Rasulullah, ma na'lamu wa ma ta'lam, sisi tutajua nini na wale hawajui nini? Akasema al-mautu, nyie mnajua kwamba iko siku mtakufa, lakini wale hawajui, ndio maana afanye wananenepa. Mbuzi utakavyomuona hajui kwamba iko siku atafanya. Kwa hiyo ana haki ya kutoka nini, kitumbo na kunenepa, kwa sababu hajui kwamba iko siku hata. Unajua maana yake? Ukimwona mtu kanenepa, huyo huyo kasahau kufa. Wale wangejua, wale wangekonda wote. Wale ingekuwa unaenda sokoni, hamna steak, vifefe vitupu vyote. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi na hili naulisamini, anatuonyesha kwamba hatuna habari ya kifo sisi kabisa. Nikuta aibu hivi, tumenenepa, mtu anatoka Ulaya, sasa mambo mazuri, wewe umesahau kufa. Wewe hivi ukae hasa unawaza kwamba iko siku roho itatoka mimi, roho, alafu nitawekwa juu ya kitanda, wanakuja watu na maji yao ya moto na vuguvugu eh, na ile sabuni anaoshwa maiti inaitwaje, inayo majina yake, inaitwa sidri, Kiswahili inaitwaje, ndio sidri, mkunazi, inaitwa mkunazi. Alafu kuna mtu maalum keshafaa gloves zake, piga picha hiyo na barakoa, usimwambukize, wewe ndio umekufa. Kisha mgeuze, unaanza kutoa maji mpaka huku chini, wewe umetulia tu kimya. Imamu ukiwaza hiyo unenepi wewe. Mtu mmoja rafiki yangu anaitwa Mzalendo akamwambia, wewe mbona unapenda kutaja taja kifo? Nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, udhu akfiru min dhikri hadi min ladhat, akfiru kifirisheni sana kumkumbuka mkata ladha. Unajua maana yake? Sasa hivi unakwenda kufuturu, si ndio? Unakwenda mbele pale, kuna kibibi, jelebi, sambusa, vile viustazi, vile vikalimati. Kuna watu wanapenda maharage ya pembe, kuoneni maharage yamewekwa. Sasa wakati ule umetia tungela kwanza, unaona Mtume anakwambia pale pale kumbuka kufa. Msalimu Mtume Muhammad, sio uchuro, sio ndio istidadi inapoanzia hapo. Na shetani kitu cha kwanza anachokufanya, anakusahaulisha wewe na siku hii, anakuambia bado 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 bado. Je, sasa tayari ishafika, kullu maati fahuwa karibu, kila kinachokuja wenyewe anakuambia kiko karibu, kisichokuja ndio kiko mbali. Mtu akikwambia hivi, kifo na ile nguzo, kipi kiko mbali? Sema ile nguzo, kwa sababu mpaka kesho, kesho kutwa, kama hujaivunja ile, iko pale pale, lakini kifo huko kilipo kinakuja. Kwa hiyo kullu maati, tumeelewa vizuri? Kwa hiyo pale Mungu anasema kalla lau ta'lamuna ilma al-yaqin, lau ingekuwa una ujuzi wa yakini kweli kweli, ungeitumia dunia yako, ungeitafuta dunia yako, lakini kwa kiasi, kama vile alivyosema Mtume Muhammad, unaitumia dunia, unaitafuta dunia, lakini kwa maana uko duniani, sio kwa maana ufi. Sawa sawa. Ndo mbele akasema thumma latusaluna yauma idhin, kisha siku hiyo mtaulizwa kutokana na neema alizokupeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema nyingi Mungu, kila kimoja alichokupa Mwenyezi Mungu ndio neema. Kwa hiyo atakuuliza kila kitu, jicho lako, sikio lako, nywele zako, pua yako,
hela zako, ilmu yako, afya yako, nafasi na muda wako, uzuri na ubaya wako, vyote atakuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulivitumiaje. Msikilize mwenyewe bwana mkubwa sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad anasema ma tazalu qadama mri'in ma tazulu qadamu mri'in yawm al-qiyamati hatta yus'ala an arba khisalin an umrihi fima afnahu wa an shababihi fima ablahu wa an ilmihi madha amila bihi wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Allah sallu ala nabi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hautaondoka mguu wa mtu yoyote kwenda wapi? Kwenda peponi. Mwenyezi Mungu akijalie katika watu wa pepo. Hautaondoka mguu wa mtu yoyote kwenda wapi? Kwenda motoni. Mungu atukinge na adhabu kali ya moto. Hata yusala an arba fiswali, isipokuwa mtu aulizwe maswali manne. Wenyewe wanaita hawa watu wa tauhidi as'ilatun ani arba as'ila rasmiya, masala manne muhimu ambayo kila mtu ataulizwa. Hapo ndio tuko darasani sasa. Mwalimu mzuri ni yule anayekuambia mimi nasomesha kitu hiki na hiki na hiki na hiki kitakuja katika maswali ya mtihani. Ni mwalimu mzuri sana, naye ni Mtume Muhammad. Yani anakusomesha kisha anakuambia nitauliza hapa na hapa na hapa. Hivi mwanafunzi atafeli kweli? Mwalimu kakupenda kiasi cha juu sana. Eh bwana anasomesha somo. Swali hili umeona nitauliza hili. Hili nitauliza hili. Yule atakayefeli yako ndio duku. Sisi tulikuwa tunamuita duku zamani. Kasomeshwa na kaibiwa majibu ya mtihani. Ya mtihani. Alafu anaingia kule anazungusha. Vipi? Kafeli. Na uzuri wa dini ya Uislamu iko hivyo. Maswali yote atakayoulizwa kule huja na majawabu yake anakuambia kabisa. Tizama hata hii aya ya ajabu. لَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ جَوَابُ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Sasa lanabluwannakum, nitakufanyieni mtihani. Mtihani wenyewe min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali wal anfusi was thamarati. Jawabu kuweni na subira tu. Kwa mtihani Mungu anasema nitakupeni mtihani, lakini mtihani huo jawabu lake ni kusubiri. Sasa wewe unafeli vipi sasa? Mtihani huko Mungu anasema nitakupatia mtihani. Mtihani wenyewe uoga. Na nabluwana kum bishai'in minal khawf, kwanza nitakutieni uoga mkubwa sana, mtaogopa kama vile mnavyoogopa mambo. Uoga, uoga ugonjwa. Watu wanaogopa shekhe mpaka wanajiogopa na wao. Wanaogopa. Wangamba, korona hiyo. Mama yangu we. Hawaswali, hawafungi, hawafanyi kitu, wanaogopa korona. Mtihani bwana, Mungu akwambia wewe nini? Mtihani. Ule woga ule. Waljui na njaa. Mpaka waswahili wanaambia adui yako mwombe njaa, mwombe njaa. Na wewe unaogopa bwana njaa. Vipi njaa? Eh bwana, tumekaa na njaa tangu Ramadhani ya kwanza mpaka leo ya ngapi? Kafa nani? Basi njaa bwana zinawapata watu mpaka wanatuibia viatu msikitini. Anaingia msikitini anaibiwa. Toka huko. لَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ, na upungufu wa uchumi. Sometimes uchumi unapanda, sometimes umefanya unaingia katika nuksani. Mwenyezi Mungu anasema yote mitihani hiyo. وَالْأَنفُسِ, na kufiwa, kupungua ndugu zako. Mmezaliwa watano, mmejikuta mko peke yako, peke yako, wanne wote wamekufa. Mlikuwa msikitini watu wengi, wengi wamekufa, mmebaki wachache. Mungu anasema mtihani ule. Wathamarati, sasa kaamia katika mashamba na mazao. Unalima, umepata, karibu na kuvuna, inakuja jua kali au mafuriko linachukua korosho zako na mchele wako, sijui mpunga, wote
Mungu alisema mtihani. Una mbuzi tele na kuku, unaamka kesho kuku wote wamepatwa kideni. Watu wa huko wanaita mdondo, wanakufa baada mmoja baada mwingine. Mungu anasema mtihani. Dawa ya kupasi mtihani huu, mabashiri sabiri. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna. Ndio ushindi wake uko hapo, kwamba sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Wenzetu maswahaba ilikuwa ndio wako hivyo hivyo. Chukua kisa cha yule mmoja katika sahaba aliofiwa na mtoto wake, ndio huyo huyo ndio anarudi nyumbani, kakuta watu wako tu. Kumbe unajua maana yake nini? Alipokufa yule mtoto, ndugu na majirani walibabaika. Mke wake akamwambia, wala usiwe na wasiwasi, usiwe na msiwe na wasiwasi, mimi nitamwambia mimi mama huyo. Yani mama kama huyu angekuwa yupo katika zama zetu angeitwa mchimvi au mchawi, kwa sababu sisi na maneno yetu uchungu wa mwana au juao, ambaye hapa kakusudiwa nani? Mama. Mama kafiwa na mtoto wake, anawaambia majirani na ndugu zake, msibabaike, huyu keshakufa bwana. Sasa babake ambaye akirudi, niachieni mimi nyie nifanyeni shughuli zenu. Karudi yule bwana mkubwa, alhamdulillah, sawa sawa, kapewa kila kitu, chakula, maji ya kuoga, mwili, kapewa kila kitu mpaka yuko safi kabisa. Anataka kulala, mwanamke anamwambia, kwa mfano wewe, kuna watu wa jirani hapo wamekuletea amana bwana, amana yetu ishika, ukawashikia ukakaa nayo. Mwida baadaye uko wakaja kusema, bwana tumekuja kufuata ule mzigo wetu, utawapa uwapa? Utawapa si wako bwana, hutobabaika? Mzigo wao mimi, wameniamini tu, wameniamini tu niwashikie. Basi ndio hivyo hivyo, ndio kilichotokea kwa mwanao. Nini unasemaje? Amana ile ya Mungu aliyokupa kaichukua. Hebu sikuelewi mwanamke, unasemaje? Mtoto kafa. Jamani, mwanamke mbaya sana wewe. Wewe umeniacha nimekula, nimekoga, nime nini, wewe mimi hata sijui nikufanyeje. Ngoja niende nikashtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wenzetu zamani walikuwa na kimbilio lao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi hapa tungekimbilia polisi. Lakini wenzetu walikuwa na kimbilio nao lao naye ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitakuona ajabu, dume yupo hapa huyo. Huyo ndo dume. Mungu akubariki. Vita. Tumeelewana? Sasa Mtume yupo sallallahu alaihi wasallam. Hivi ikitokea matukio kama hayo, unatakiwa ukimbilie kwa nani? Unaenda kwa mwanachuoni, tabibu wa imani, tabibu wa nyoyo, tabibu wa roho. Nenda kwa mtu wa kiroho. Lakini wewe utakimbilia sijui kwa nani? Sijui la qadarullah. Hawa wenzetu walikuwa naye wa kumkimbilia, wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. E bwana, tumekuja mwanamke wangu, sijui mke wangu, sijui nimfanyeje, ana nini? Akahadithia kitu chote mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, akapatia na nendeni mkazike mchana huu huu, kisha usiku, inshallah usiku wa leo Mungu atakubariki, usiku wa leo Mungu ata maanake usijali, karudie tena usiku, nenda kazike, alafu leo sawa. Tumeelewa vizuri? Basi kisa kinasema kwa hili neno la Mtume Muhammad barakallahu fi lailatikuma, alisema neno hilo, Mungu atawabariki usiku wenu wa leo, alipata watoto 10 na wote hufadhu Alquran. Soma katika historia. Alipata watoto 10.
mtume huyo, watoto 10 na wote wanajua Qur'ani. Tumeelewa vizuri? Lakini sasa lazima ipatikane baraka, barakallahu eh. Ndio moja moja kwenye darasa letu hapa. Omba vitu vingi lakini omba vibarikiwe. Sawa? Nini alisubiri? Alitumia jawabu alolitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tunarudi katika somo letu. Somo letu waqifuhum innahum mas'ulun. Tunakumbuka eh? Hivi kwa tuko unajaziajazia vitu tu nyama. Waqifuhum innahum mas'ulun. Wasimamisheni hawa leo ni wenye kuulizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hautaondoka mguu wa mtu isipokuwa ulizwa maswali matatu. Manne. Swali la kwanza anuumrihi fima afna. Umri wako umeutumia wapi? Kila kitu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumuuliza kila binadamu aliyopata bahati ya kuishi na akafikia umri wa ujana. Kwa sababu ujana ndio anautizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi wakiwa vijana hawaabudu. Hawa abudu. Wanangojea washazeeka ndio wanakuja msikitini. Ah, hakuna swali la kuulizwa mzee. Kama eh, tueleze uzee wako ulikuwaje? Sema unakujua una meno, una chochote? Tumeelewa na? Una chochote? Lakini atauliza ashabab. Kwa hiyo swala inayotakiwa huko ni swala zetu vijana. Hebu vijana tuonyeshe mikono juu. Vijana. Vijana. Ndiyo Mungu anaenda kuuliza hizo. Haina maana kwamba wazee wazee wataulizwa wakati wa ujana wao. Kwa sababu angalia hata masala ya kuoa mtume anasemaje? Ya maashara shabab. Ya maashara shabab. Enyi vijana, man istata'a minkum al-ba'a. Ukirudi katika sura Tulkafi wanatajwa kina nani? Inasemaje ile aya? Innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Innahum fityatun. Mungu anawataja vijana kwamba hawa ni vijana hawa. Walimuamini Mola wao madhubuti. Mungu anasema nikawaongoza kwa sababu ya vijana. Mmoja atakayepata bahati ya kuwa chini ya kivuli siku ambayo kwamba haina kivuli ila cha arshi ya Mwenyezi Mungu mmoja ni nani? Shabu nashaa fi ibadatillah. Ni yule kijana aliyopata kukua na kumaliza ujana wake katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kijana usingojee uwe mtu mzima. Wa man yaqulu inni saghirun asbiru hatta akhafa Allah hina akbaru fa inna dhalika gharahu iblisun wa qalbuhu mughadhasun matumusu. Wanasema yule anayesema mimi mdogo nasubiri mpaka nikue ndio niende kufanyaje? Kumwabudu Mwenyezi Mungu. Anasema huyo gharahu iblisu. Huyo gharahu iblisi kisha mghuri. Wa qalbuhu mughallaqun matmus. Na moyo wake umefungwa umepondwa pondwa. Mwenyezi Mungu atuzindue. Raha ya kuabudu katika ujana. Raha ya kuabudu ujanani. Mwenyezi Mungu atujalie katika hiyo. Kwa haya maswali, la kwanza umri, la pili ujana, la tatu elimu. La tatu elimu. Elimu nini? Watu wengi wanadhani swali hili litawahusu maprofesa au mashehe wakubwa wakubwa. Hapana. Hivi sasa hivi mimi na nyinyi hapa tuko darasani. Hii tunaotoa nini? Ilmu hii. Mungu atauliza haya mlioyasikia hapa mmeenda kuyatumiaje? Sio swali la maprofesa tu. Ni swali la kila kile ulichokijua. Ndio maana pale hautaondoka mguu wa mtu yoyote. Sio mguu wa profesa, mguu wa mtu. Kwa hiyo kila aliyosikia haya akayafanyie kazi. Usiyafanye kama ni burudani. Na swali la mwisho, wa amalihi min aina iktasabahu wa fima anfa. Mwisho ataenda kuulizwa mtu mali yake. Na wengi wanadhani nikitajwa mali wamekusudiwa matajiri. Sio matajiri. Sio matajiri. Mali hapa kwa maana ya riziki. Kwa maana ya nini? Riziki. Kwa hiyo kila riziki aliyokupa Mwenyezi Mungu ataenda kukuuliza maswali mawili kwa hiyo riziki.
Kwanza umeipata wapi? Pili umeitumiaje? Sisi tunatofautiana. Eh? Kuna mtu hujiuliza kabla ya kupata, anajitahidi apate halali kabisa. Lakini kazi kwenye kutumia anatumia vibaya baya. Huyo wa kwanza. Sawa sawa. Mwingine hajali masala ya kutafuta, anatafuta ovyo ovyo tu. Unga auze, gongo auze, auze watu, akabe watu, atapeli. Lakini akishapata anakuja kutumia msikitini. Akimsikia Imam Mursalin na jamaa tuchangie umeme, na yeye anatoa. Lakini ila ile kamdhulumu mtu. Ila ile kakwaba, katapeli. Au ila ile kaipata biashara yake unga. Natisha hapo. Ah, tunazungumzia habari ya kiyama. Sawa sawa. Mtu wa tatu ndo anatisha. Anatafuta vibaya na anatumia ponda mali kufa waja. Wa kwanza ni yule anajiuliza, eh? Anatafuta kwa halali lakini anatumia vibaya. Wa pili anatafuta vibaya, anatumia vizuri. Huyu nataka kumwambia huyu. Kuna watu wengi wanatumia wanatafuta vibaya baya, alafu wanatumia. Kuna kipengele cha kisheria kinasema al-ghayatu la tubarril wasila. Al-ghaya yani mwisho mzuri au lengo zuri halitakatishi njia. Lengo lako zuri nipate hela nijenge msikiti, ni lengo zuri sana, lakini njia yako ni kwa hiyo pamoja na kwamba hela unataka kuitumia vizuri, lakini haiwi sababu ya kutakatisha hichi chanzo cha kuipatia hela. Huyo mtu wa pili. Mtu wa tatu anatafuta vibaya baya, anatumia vibaya. Huyu hawa watatu wote Mungu hawataki. Wote. Anayemtaka ni yule anayetafuta vizuri, hata kama ni kidogo, lakini anatumia vizuri, hata kama ni kidogo. Ridhika na kidogo anachokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cha halali yako ndiyo chako. Kingi ambacho kitakuja vibaya baya kitakuweka pahala pabaya, kwa sababu kuna maswali wa kifuhum innahu. Hilo ndio swali la mwisho. Maswali manne, mtu ataulizwa umri wake, ataulizwa ujana, ataulizwa elimu, ataulizwa kipato. Wama alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa al-afwa minkum.